أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Katika aya hizi twaingia katika neema ya sabah. Baada ya kuizungumzia neema ya sita katika darsa iliyopita ambayo ilikizunguka katika masala ya mbingu. Wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya neema ya mbingu atuweta kwenye neema ya ardhi. Tuambia wal ardha wada'aha lil anam. Na ardhi amewaekea ziumbe. Anam au neno anam kuna tafsiri takriban tatu kwa mufasirin. Kuna baadhi ya mufasirin wameifasiri anam yani kalimatul anam bimaana nas ambao kitakuwa ni kilma cha husiana na wanadamu. Wengine wamefasiri kwa tafsiri pana zaidi. Wamenena al-anam ni al-insu wal-jin. Si wanadamu peke yake. Ni wanadamu na majini. Kwa hivyo tuiona tafsiri ya pili imepanuka zaidi kuliko ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ni mukhtasun bil-ins. Imehusiana na wanadamu. Tafsiri ya pili imewaingiza wanadamu na majini. Watatu katika mufasirin ai grupu ya tatu imefunua zaidi kuliko ya pili. Wanena anam ni kullu maujudin dhi ruhin. Kila kiumbe chenye ruhu chaingia katika neno anam. Kwa hivyo mwanadamu, jini, hayawani wote waingia katika lafzi hii ya tafsiri ya tatu. Wengine pia zaidi ya hizi grupu tatu ambao ni tafsiri baidi kidogo wameitanganya wasema ni al-khalq, ziumbe wote wenye ruhu na wasokuwa na ruhu. Katika hizi tafsiri nne au tatu, ya nne bila shaka iko pana sana na imetoka kwenye siyak. Tatu zile zilizopita, wanadamu au wanadamu na majini au kila kiumbe chenye ruhu pamoja na hayawani. Ni ipi tafsiri ansab? Taban tukizisoma qara'in dalili simezozunguka hii aya. Tukija tukiisoma na suratul Rahman kakul. Suratul Rahman yote yazungumza na nani kama? Tutarakiz. Tumenena fabi ayi ala'i rabbikuma. Takuta kila khitabu katika sura hii Mwenyezi Mungu awahutubu wanadamu na nani? Na majini. Imekuja kwa muthanna kwa ziumbe wawili ambao tumenena kilma au aya hii ya fabi ayi ala irabbikuma tukadhiban imekaririka katika sura hii zaidi ya mara 30.
na yote kwa twajua neema, kisha wakitakwa wanadamu na majini wasikanushe neema hizi. Sababu ya kuzitaja neema hizi ni kutakwa wao wazitambue. Ndio utakuja kuiona tafsiri ya pili, ni tafsiri ansab kwa dalili hii. Ukiengezea kuitilia mkazo tafsiri ya pili ni kwamba msuko wa aya uko katika kuzungumza na ziumbe ambao wana sifa ya taklif. Hayawani hata akaumbiwa neema hatakikani na sharia kushukuru neema. Ikiwa tafasiri kushukuru neema ni kwa maana ya kumtii Mwenyezi Mungu na kutii takalifi zake, ndio maana ya kushukuru neema. Mwenyezi Mungu anapomtaka mwanadamu kwamba atambue neema, ni maana muamini amtii, ndio maana ya kushukuru neema. Na mambo kama haya hayawani na hayawani, kwa sababu hayawani ni kiumbe ambaye kwamba si mukallaf, hana taklif. Hakuna kafiri wala maskini, muislamu. Hakuna asi wala mutii. Hakuna zawanyo hizi kwa hayawani. Wala wao hawamo kamwe katika itari taklif, katika ile frame ya sharia. Kwa hivyo tayona kwa dalili hizi mbili, tafsiri inaofasiri anam kwa maana ya al-insu wal-jan ni tafsiri ambayo ni ansab, yani yanasibiana zaidi na sura na malengo ya sura na mazungumzo ya sura. Kwa hivyo wal ardha wadhaaha lil anam, na ardhi Mwenyezi Mungu amewaekea binadamu na majini. Hiki ni kitu cha kwanza katika hii aya. Kitu cha pili ambacho tunataka tukitanabuhi katika neema, ambapo sitaki kwenda kwenye misamiati ya kielimu sana, ukizitamali hizi neema anazozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi azisuka kwa halil murakkaba, hazisuki kwa halil basita. Au kwa ibara nyingine azisuka kwa kana naqisa, hazisuki kwa kana tama. Kwa maana Mwenyezi Mungu anapotuambia neema ya mbingu, hakututaka tuiangalie mbingu asli ya kuumbwa ile mbingu. Ametuonesha neema ya mbingu kwa sampuli iliyoundiwa, inavooanwa, inavoingiliana na mahitaji ya wanadamu. Niwape mfano. Mtu aweza kutengeza kiti, lakini kikawa simandia venye kunena hayalla kiti. Ukiketi ukuumiza mbavu. Kini kiti amekitengeza finatija. Kuna na mtu akakitengeza kiti, baada ya kukitengeza kiti akakitengeza kwa wasifu wa kuweza kutoa huduma zinazotakikana kwa mwenye kuketi. Kisha akakwambia wewe, angalia uhodari wangu si katika kuunda kiti peke yake, yani kukitoa katika hayizil adam ila alwujud, kwamba kilikuwa hakiko kikawa kiko tu, la si hayallah kiti. Ni uangalie sampuli ya kuumba, sio asli ya kuumba. Na ndio Mwenyezi Mungu anaporakiz hata katika mbingo, hakukwambia wasamaa, akwambia angalia namna zilopata rafi. Mbingu zile zile zaweza kuumbwa zikawa karibu na sisi, na matokeo yangelikuwa hali gani kama nilivyoeleza, lau jua liko karibu na sisi, lau mwezi uko karibu na sisi. Angalia sampuli ya zipimo katika kuwekwa. Hili ndo analotaka Mwenyezi Mungu litiwe akilini, sio jua lenyewe lilivyoumbwa. Sapa ametaabir wadhae. Wal ardha, mbali na kwamba ameiumba, kisha wadhaaha, amewaekea nyinyi. Na kawaida ukimwekea mtu kitu ni maana umemkusudia, na ukimkusudia huwa umemuyua testi yake, yani dhauki yake, apenda nini. Leo mwanamke ndani ya nyumba anapompikia mumewe, aweza kupika tu akaambiwa amepika. Kuna na wakati akamwambia mumewe kwamba la, mimi chakula hiki nimekukusudia wewe,
Na anapomwambia chakula hiki mmekukusudia wewe, huwa bitabii mwanamke ule amemuyua tabia za mumewe, amemuyua apenda nini katika chakula, na munyu uwe saizi gani, ama nza sukari, apenda za chumvi, apenda namna gani, huwa ashazijua zile sifa. Kwa hivyo anapomwambia mmekupikia wewe, ni maana nimelinda na nimetunga kila hususia na kila sifa ambayo wewe waipenda, na itakunasibu wewe kulingana na dhauki yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanallah anavyotuambia, sio kwamba nimeiumba tu ardhi, nimewakusudia nyinyi katika kuiumba hii ardhi, kwa maana nimeipa sifa ambazo itakubaliana na maumbile yenu na mahitaji yenu na malengo yenu ya kuishi katika dunia hii. Ndio hili neno wadha. Mbali na ufasihi, ukiangalia katika hizi aya kuna mukabala. Mwenyezi kwambia wasamaa rafa'aha wal ardha wadha'aha. Ukirudi katika wanazuoni wa lugha watakwambia arrafu dhiddu alwad'i. Ukiwaulizana wad'i watakwambia ni dhiddu arrafi. Kukiinua kitu ni rafa'a, na kukiteremsha kitu ni nini? Ni wadha'a. Mbali na hii utamu wa lugha ulokuja baina ya samaa na ardhi ambayo waita mukabala, na baina kilma cha wad'i na raf'i, neno wad'i lina maana mapana sana ya neema, ambalo limeabiriwa katika Qur'ani kwa lugha tofauti tofauti tukitaka kuzifuata aya. Hili neno wad'a, nimekuwekea wewe. Ikiwa nimekuwekea wewe, wapenda iwe vipi? Sasa yamkuwe bisata, yamkuwe mihada, yamkuwe dhalula, yamkuwe zile sifa zote zilizozungumzwa kwenye Qur'ani kuhusu ardhi imewekwa vipi, zote za kusanywa na neno nini? Wadha'a. Ambao tukitaka kuziandama mbio mbio tusisimame sana, tuangalie hili neno wadha'i la kusudia nini. Albast moya. Kirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Pamoja na kwamba hii ardhi wanavyotuambia ni kurawiyatu ashakl, ikodori, lakini Mwenyezi Mungu ameiumba kwa sampuli ambao mimi na wewe hatutambui. Sitaona ni kama mkeka kwa lugha za kikwetu, imenyoka. Watembea utakavo, waenda warudi huku, wewe waona mambo huwa tu, lakini hujui ni hisabu ngapi zimepijwa katika kuumbwa hii ardhi, na ni zipimo gani zimewekwa mpaka wewe ukaweza kwenda mbio, ukirudi huku, ukiruka, ukitazama mpira, ukifanya nini, ukiweka maukwa, ukipanga, ukijenga. Hisabu hizi huwezi kuziua. Ukienda katika Qur'ani wapata sifa nyingine Mwenyezi Mungu atuambia ni ad-dahu. Tukana na neno dahu. Atuambia wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Dahaha. Dahaha au daha ni fi'l yatokana na masdar ya dahu kwa wawu mwisho. Na dahu wanazuoni wa lugha watuambia ni albastu. Daha al-ardha yaduhuha dahwan ay basataha wa nasharaha. Yani ameitandika na akaitatawanya. Tukahisi tuko katika huria, tuatembea namna tunavyotaka. Ni katika hiyo wadhaaha lil anam. Katika maana ya wadhi pia ukirudi katika Qur'ani ni as-sathu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Ghashiya kama alivyotuambia wa ila samai kaifa rufi'at, sio? Na ukishatuambia wa ila al-ardhi kaifa sutihat. Sutihat bimaana sathi. Na maana ya as-sathi wanazuoni wa lugha watuambia tasattaha shay'u wa ansataha ay inbasata. Hiyo maana ya bisata. Kime
kwa Kiswahili cha Kiamu, wengi wetu wafahamu, kimetandaa, kimetawanyika, kikatandikika, kikawa kimenyoka. Ndio maana ya nini? Ya asathu. Na ndio sakafu huwa mkuli wa sathul bait. Sio? Ule upande wa juu. Sababu msitanganye lugha. Sakafu ni yote. Lakini upande wa juu ukimwambia mtu bwana mimi nda kupumzika kidogo ila sathil bait. Yaani wendao juu sakafuni kwa sababu ile sakafu huwa baada ya kumiminwa imenyoka, hakuna zitu zimezojengwa tena kule juu. Ile huitwa sathul bait. Katika maana ya wadhi pia imetumika katika Qur'ani ni at-tahwu. Kuna ad-dahwu kwa dali wal ardha ba'da dhalika dahaha. Kuna na at-tahwu taha kwa tay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani wal ardhi wa ma tahaha. Katika suratu Shamsi nafikiri. Wal ardhi wama katika qasam wa nafsin wama sawaha wa ardhin wal ardi si wa ardhin wal ardi wama tahaha. Taha ukirudi kwa wanazuoni wa lugha pia yarudi pale pale, ni maana albastu basata ashay'a taha yatihi tahyan basatahu. Hizi ni katika maana na aya nyingi. Pia ukirudi katika maana nyingine ya wadhaa ni madde. Almaddu si madda ile ya tajwidi. Ya shadda na madda ya. Ingawa ina maana kukikonyoa kitu na kukivuta. Kuta Mwenyezi Mungu akwambia wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjain. Tumia madda ambayo neno madda imekuwa mara nyingi. Wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasiya. Wal ardha madadnaha katika aya nyingine wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Almaddu ni ataswiya wal bast, ni kukilinganisha kitu kakiweka sawa na kukitandika. Hizo ni katika aya. Pia ukienda katika aya nyingine tamhidi, imekuja neno la tamhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha mihada, sio? Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha mihada au dhalula pia katika aya nyingine. At-tadhlil katika tumeisoma katika suratul mulk. Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha, ndio mkaweza kutaharaki katika turuki zake, manakibi zake. Na nyingi aya. Firashan. Alladhi ja'ala lakumul ardha firashan wassamaa binaa. Wal ardha farashnaha fani'mal mahidun. Alfirash ni tandiko. Tale tandiko la kulala, si katika Kiswahili huambiwa firasha, nipe firasha yangu. Na mtu anapolala huwa ni mahala penye istikrari, pameziponyoka sawa. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoisifu ardhi. Mwenyezi Mungu aisifu ardhi ni qarar. Amman ja'ala al-ardha qararan min al-istiqrar, imetulia. Na nyingi aya ambazo sitaki kuzimaliza zote, stani. Zote hizi zarudi katika neno moja tu ambalo amelifupisha Mwenyezi Mungu katika suratul Rahman, wal ardha wadaha lil'anam. Ardhi ameyumba, na hakutosheka tu kwa ameyumba, ameyumba kwa maumbile ambayo yatakubaliana na maumbile na waliopangiwa kuketi, waliopangiwa kwamba ni maskani yao. Itakuwa na utulifu, itakuwa ntandiko. Istoshe, ardhi hii hii itakuwa ndiyo masdari ya kutupa chakula. Ukistaamali hata aya nilizozisoma kama ulikuwa mfuatana na mimi vizuri, utaziona kila Mwenyezi Mungu akisifu ardhi ni mihadan, ni firashan, ni bisatan, dahaha, tahaha. Utaona mara nyingi, si zote, mara nyingi huja wa ambatna, huja masala ya kumea.
ya ardhi ikakubali kutupa na chakula kabisa. Ndivyo imezo kuja katika suratul Rahman. Utaona baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia wal ardha wadaaha lil anam. Alhamdulillah. Waweza ukampa mtu nyumba mzuri ina rumu za kutosha kwa kadri ya familia yake, kama ni msomi una na library yake, yani ina muwasafati na mutatallabati zote za ule mtu. Lakini ndani ikawa ndaa tupu. Hakuna chakula, hakuna mahitaji ya kimwili. Wa hayawa nyumba ile ni yenye kukifu mahitaji yake. Mwenyezi Mungu hakutosheka kuiumba ardhi hiyo. Ndio akatuambia fiha fakihatun wa nakhlu dhatul akmam. Katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu akiitaja ardhi amtuambia yambutu lakum bihi zarra wa zaitun wa nakhil wal a'nab wa min kulli thamarati inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika ardhi hii imezotulia, kwanza yetupa fakiha, fawakih. Taban katika lugha ya Kiarabu, kabla hatujaja kwenye Qur'ani, watafautisha baina ya matamshi mawili ya fawakih na thamarat. Sisi waswahili nafikiri hatuna, nafikiri si mswahili hivyo, yaweza kuwa neno liko siliui. Sisi yote huyamkua matunda, yote ni matunda, lakini katika Kiarabu matunda yako sampuli mbili. Sijui katika lugha nyingine. Kuna kina maapple, matufaha, maembe. Haya ni grupu la fawaki. Lakini tende, zabibu, na huku kwetu tukirotatia kunazi, siwi zilewa, zitaku, hii hungia katika grupu la thamarati. Mara nyingi ikitajwa fakiha, hazingi hizi, nafikiri tutoe kiasi ni udogo. Haya matunda, matoto matoto kama tende, zabibu, kunazi, spinini, hizi zote zingia kwenye thamarati. Fawakihi ingia kama maembe, maapple, ndizi, hizi zote zingia kwenye fawaki. Mananasi, hizi zingia kwenye fawaki. Ambayo mara nyingi ni zitu huliwa kwa starehe. Na nafikiri hili neno la fakiha lenyewe litukuzie maana ya kama ya kistarehe, ni zitu za kistarehe mara nyingi. Fiha fakiha, ardhi hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea wanadamu na majini, ardhi hii yatumeze ya sisi fawake. Wa nakhlu, yani wa thamarat, ametaja mtende zaidi kwa sababu ndio wenye faida kubwa zaidi. Wanakhlu dhatul akmam, na mtende wenye akmam. Neno akmam itategemea walitukua kwenye neno gani, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna maneno matatu na yote matatu hujumuiwa, yani hukusanywa kwa akmam. Kuna kam, kuna kwa fatha, fathatul kaf. Kuna nakum, kuna nakama, kwa te marbutu wa mwisho. Kamatun. Na yote haya jamu yake huja ni nini? Akmam. Kuna nakamun, mwengeze pia. Ingawa hapa itakuwa haiko kwenye siyaki ya maneno. Kamun kwa tashdid. Ile ya kwanza haina shada. Ni kam au kum au kama. Kuna nakamun, kwa mara nyingi hutumiwa ni mkono wa shati ama wa kandu. Kamul kamis au akmamul kamis ni hii. Lakini hapa takwa toba na hatuko kwenye kuzungumza nguo, ndio Sheikh Makarim Shirazi hakulitaja neno hili. Kam tutlaku ala alghilaf alladhi yughatti alfakiha, ganda. Kwa lugha yetu tutasema ganda linalofinika lile tunda. Leo ukilishika embe lina ganda juu. Ukilishika tufaha lina nini?
ina ganda juu yake. Na kila tunda liko na ganda juu. Ile huwa mkuliwa kamul fakiha. Nakum niradan. Unafikiri kwa katika lugha yetu ikiwa atakuwa nimeweza kufasiri sawa sawa mara nyingi manake radan ni uchafu ama ni kitu ambacho hakina tena kazi. Na ule tuweza kuwa mkuwa wisha au tibin. Ile inayotolewa katika nini? Buru au mtama ama sampuli hiyo. Ama kama kwa tema marbuta bimaana alqubaa alati tughatti ras. Hii kofia au kepu tunaovaa, kitu chochote anachovaa mwanadamu kikafinika kitwa chake huwa mkuliwa kama kwa tema marbuta. Bila shaka hapa wanakhlu dhatul akmami imani kwa maana ni matunda ambayo yenye maganda. Hapa itatubidi tuketi tuzungumze uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba na kazi ya lile ganda. Na nafikiri hapa wataalamu wa mambo ya mimea wataelewa zaidi. Ama tukizungumza ni uchafu ule, ni ule wisha ambao pia nao una dauri lake unaotoka kwenye thamarati. Ama tukizungumza kama kwa maana ya kifiniko kinachofanana na kofia, watu wasukunena lakini matunda hayavai kofia wala hayavai kepu. Kwa hivyo hii tafsiri ya tatu pia tuitoe. La, ukitaamali leo wewe kuna baadhi, lakini itukue tende mbali na ngozi yake nyembamba imezozunguka ile tende, utaona juu kuna na kama kifiniko kitoto ambacho ndiko chaunganisha na ule ukarara uloishika ile tende inaobebwa na lile karara la tende. Allah wa Rasul alam, kile kifiniko kile kina kazi gani, kina dauri gani katika tunda lile kukua kwake mpaka kuhifadhiwa mpaka kukatika ikifika wakati wake kikaanguka cho wenyewe. Ingawa Sheikh Makarim Shirazi rahmatullah hafidhahullah uko hai, yeye ametagua tafsiri ya kwanza ya kam, yani ghilaf ni ile ngozi ile inayofinika. Atuambia katika tafsiri yake kwamba ngozi hii mbali na kazi yake ya kulihifadhi lile tunda, leo imekuja kugundulika, hata utasikia baadhi ya watu sana hukwambia kuna baadhi ya matunda si vizuri kuwaua yale maganda yake. Twingi wapenda wa kila apple mathalan uliaua lile ganda la juu wakatupa wakala ile nyama yake ndani. Sijui kwa si mtaalamu wa hayo, katika maembe nayo lile ganda huwa tukilitoa au hula tukatupa. Leo Sheikh Makarim Shirazi atuambia imekuja kugundulika kwamba hizi ngozi au haya maganda ya matunda mara nyingi yana kamuo ndani. Amtumia neno usara yeye. Ina asir. Yana kamuo ndani huwa mkuliwa asans. Ambayo hii ni mada imegunduliwa ndani imebeba almanafi'u. Watanisomea ibara yake. Atuambia fa innahu kadhalika yahwi usarata al-asans al-khasa walati tatamayazu bilmanafi'u tibbiya wal-ghidha'iya. Ambayo kuna mada fulani iliyoko pale ndani ina manfaa ya kitiba, ya kisiha. Vitamini nyingi leo zaweza kuwa ziko pale zaidi kuweko kwenye ile nyama iliyoko ndani. Tupane tusitoke hapa tukanuka na maganda. Ni masala yataka kufuatiliwa. Kila tunda lina mwasafati zake na ziko zitabu zimezoeleza mambo hata za Kiarabu. Ziko zitabu zinazoeleza yale maganda, na ndio utakuta haya madawa ya kienyeji haya
sijui mudimili, musakini zilikuwa zikitengenezwa na maustadhi huku. Yaani nisba kubwa viungo wanazozitumia katika kupika zile dawa ni maganda ya matunda kuliko tunda lenyewe. Mathalan mimi ndipo kwa kijana nimewahi kuhudhuria baadhi ya upishi wa madawa yale, mfano kuna dawa ya kula mudimili ambayo ilikuwa ikitumika sana katika masharti ukiwa na homa, ni mayani ya mpwera. Maganda yale mpwera, sio pera lenye, maganda yake. Wakitia sijui na ipefu ya moto na ziungo zingine ambayo ikichemshwa kwa zipimo fulani na zipimo fulani ni dawa ya homa ndani ya mwili. Sasa ndio utakuja kuona kwamba yale maganda ya miti au hata mayani ya miti si taka tu, zile zina kazi yake na mambo yake ambayo yafanya, na mengine pia yana ridhaa. Kuna baadhi ya matunda vitamini fulani ziko, mimi nimewahi kusoma katika magazeti kuhusu apple, wakisha wakinena kwamba ni vizuri sana ukila apple, tufaha yani, ulile na ganda lake, kwa sababu wamethibitisha kwamba kuna sifa fulani au hususia fulani, mada fulani iliyo kwenye ile ganda ndio muhimu zaidi kuliko ile iliyomo ndani. Ndio hii sifa Mwenyezi Mungu akaitaja kutanabahisha neema hii, wanakhlu au fiha fakihatun wanakhlu dhatul akmam. Kwa Mwenyezi Mungu ametutajia fawaki. Nimewaeleza fawaki hii ni matunda aina gani? Natoka kwenye hii ardhi ambayo wadhaaha lil anam. Kisha ametutajia thamarat. Nimewaambia thamarati ni matunda, lakini ni aina za kina tende na zabibu. Bado kuna na hubub. Kuna misamiati mitatu. Hubub ni hizi mite, mitama, buru, nafaka. Hizi ndo zaitwa al-hubub. Aingeza Mwenyezi Mungu atuambia walhabu, ambao ndio masdar. Hizi nyingine nyingi za starehe, lakini asli ya chakula, masdar asasi li ghidha'il insan ni hubub, ni mtama, buru na mte. Walhabu dhul asf, al-asf ina maana gani? Watuambia ni al-awraqu wal-ajza'u allati tanfasilu 'anil nabati wa yanshuruha al-hawa. Yani ni ya mayani, ni kama kule tumwambia wan-nakhlu dhatul akmam. Yale matunda na maganda yake, na hizi hubub pia na maganda yake pia yana dori sampuli fulani, ikiwa ni katika kulihifadhi lile tunda lenyewe au ni katika kumtibu ama kumpa baadhi ya vitamini mwanadamu. Mbali na hayo yote, baadhi ya ulamai wana tashbihi mzuri sana, wakwambia ukilitukua tunda lolote au fakiha, mfano itukue nazi na lile tunalolia mkua sisi kumbi, limezo itukua ile nazi, wanena kwa mtu aelewao kazi ya kizazi, kizazi rahim, pale mahala anapoingia kijana matumboni baada ya kupatikana mimba ikakutana yai, tutakuwa kuyazungumza inshallah katika darasa yao. Katika neema nyingine ni sampuli ya kuumbwa mwanadamu, kapambana ile nutfa ambayo Mwenyezi Mungu atuambia ni amshajin, na yai la mama huenda ikastakir kwenye rahim ya mama. Ile rahim, subhanallah, ahsanul khaliqin, namna ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na namna inavyotayarishwa kumpokea ule mtoto, na ile damu ya haidhi unayoona mwanamke anayoitoa, zitu zote zile huwa kila mwezi mwanamke ana matayarisho fulani, si yai peke yake. Kuna matayarisho fulani, ule uzao huenda ukavimba, ukawajitayarisha na mada fulani kupokea mtoto. Ikiwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu hakukupatikana mtoto, hurudi ile rahim katika hali yake, na zile zifaya zote zilioandaliwa pamoja na ile yai kumtayarishia ule kijana huharibika, ndio zikatoka, ndio ile damu ya haidhi anayotawanya mwanamke. Ukiusoma ule uzao
namna unavyomfanyia ihtidhan ule kijana na kumpa mutatalabati zake na kumuandalia mazingira yake mpaka ya oksijeni, baadhi ya wanazuoni watuambia ndio kazi ya haya maganda ya matunda yanavolilea lile tunda lenyewe. Ni mfano wa rahim, lile embe ndani ulionalo mpaka ukala na likawa tamu vile, lile ganda unalolitupa ukaliona halina maana, ukampekea punda, ukampekea ng'ombe, limeteza dauri kubwa kulihifadhi tunda lile, kulipa mahitaji yake mpaka likawa sampuli ile limezokuwa na tamu. Yote ni kazi ya lile ganda, kazi ya rahim, kama wanavyotuelezea wanazuoni katika kazi ya zitu hizi. Wal ardha wadaaha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi wal raihan. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuelezea neema ya saba, ya sita ilikuwa ni mbingu na mambo yake kwenye mbingu ya mizani na nini, ametuelezea na neema ya ardhi na sampuli iloumbwa na mambo yake ya mimea. Toba na haikumaliza haya, kuna mambo mingi kwenye ardhi, ukija kwenye mito na namna inavyotoa maji, kwa sababu kula hakutoshi. Mwenyezi Mungu sasa altafit atuzungukia majini na wanadamu kwa lugha ya istifham, ya suala. Lakini suala hii wanazuoni watuambia na wale waliosoma balagha watuambia ni takrir, ni kukutaka tukiri mbele yake, atuuliza kama nitakavyokuja kutaja mifano swala hili huulizwa vipi. Atuambia fabi ayi ala rabbikuma tukadhiba. Baada ya neema hizi zote nilizozitaja, anza kutoka mwanzo, si tuko aya ya 13, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان اوجه امبكا والسماء رفعها والارض وضعها. zote hizi Mwenyezi Mungu akwambia fabi ayi, ni kwa ajili ya ipi? alai, alai yani ni ni'am, alaur rahman ni ni'amur rahman, rehma za Mungu, neema za Mungu, baraka za Mungu, fasi namna utakao, zipaji, zipoa za Mungu. Mataka zipi zaidi ya hizi? Au ipi katika hii mko tayari kusimama kukanusha kusema hiyo haina dharura yoyote? Yaani kama watu wako klasini, mwalimu anene ataje mifano saba kisha aulize nani anaweza kupinga katika hii saba, kwamba kuna moya haimo. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia mmewataja orodha list ya neema saba. Ni nani uko tayari kunena katika hizi? Sitaki zote, moya tu, kwamba hiyo bana, hiyo haimo hiyo, ama hiyo si yako, ama hiyo hatuihitaji. Takdhib, kukanusha. Ipi mtu aweza kusubutu kunena? Hini ni suala ambao ni istifhamun takriri, kama anavyotuambia Makarimu Shirazi, utiya bihi fi maqami akhdhi al-iqrar, imeitwa kutaka unene. La, hakuna habari kama hiyo, bali zote hizo twaziona. Na ndio pale nikawaambia mwanzo wa suratul Rahman kwamba nafikiri ni riwaya ya al-Imamu Sadiq alayhi salam, kila ukisoma aya hii kuna maneno yataka tufanye nini? Tunene. Maneno yenyewe tuyakumbuka ni yale tunanena la shay'a min alaika rabbi ukadhib. Hakuna kitu chochote katika neema zako Mola wangu mimi nakanusha. Hakuna. Yaani utoe iqrar. So Mwenyezi Mungu anataka kutukua kukiri na kukubali na kusarenda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya neema hizi amefunga kwa fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kisha afungua chapter ya pili ambayo sitoingia leo sababu ina mazungumzo marefu. Yaanza na khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Huno ni ulimwengu sampuli yake, tutataka mazungumzo marefu, lakini paka hapa tuliposoma nataka tusimame kwenye nukta mbili tutukueni faida. Nukta ya kwanza ni maarifatu ni'am tariqun li maarifatillah. Wanazuoni wana usemi husema aturuku ila maarifatillah biadadi anfasil bashar, ndia za kumuyua Mungu ni nyingi, wangiki hazihisabiki, yani ni kadri ya nafas ya pumzi za ziumbe za wanadamu, wanadamu wote na wewe mtu binafsi, sijui kutoka asubuhi mpaka kulala wahema mara ngapi, ikiwa umeishi miaka 30 40 umehema mara ngapi, tuko hesabu ya bwana ya kiumbe mmoja tu. Watuambia bi adadi anfasil al-khalaiq, afwan mfano wenyewe uko namna hili ni sawa sawa bashar na nini. Aturuqu ila maarifatillah bi adadi anfasil khalaiq, na kweli baadhi ya wanazuoni wasema kullu mawjudin fil kaun lahu wajhan, wajhun yahki dhatahu wa wajhun yahki rabbahu. Kila uwekacho mkono, kila kiumbe kina nyuso mbili, uso wa kwanza cha kuambia mimi mwenyewe niko, uso wa pili cha kuambia kuna na Mungu ameniumba. Yani cho wenyewe yakshifu an dhatihi wa yakshifu an khaliqihi. Kwa hivyo watafuta dalili, tunda kitu chochote, jiwe liko mbele yako ni dalili utakupeka kwa Mungu, mti uko mbele yako ni dalili utakupeka kwa Mungu. Kwa hivyo aturuku, na maneno haya huzungumzwa katika akaidi, ukianza kufundishwa dalili za kuthibitisha Mungu tukwete ngapi, ndio kuambia wanazuoni ni adadu anfasil khalaiq, kisha hukutundia 3, 2, 4 wakakwambia hizi ndio hutumika sana. Kwa hivyo moja katika ndia ya kumuiwa Mwenyezi Mungu ni hii ya suratul Rahman, ni kuziyua neema zake. Maarifatu ni'am tariqun li maarifatillah, na ndio neema hizi, ni'matul Qur'an, neema ya kuumbwa mwanadamu, neema ya kufundishwa bayan, neema ya hisabu iliyo na mipango, alshamsu walqamaru bihusban, neema ya kuumbwa mimea, neema ya mbingu na sunna na kanuni zinazohukumu mbingu, neema ya ardhi, neema za matunda na kila kinachomea katika ardhi. Hizi zote ni siri ambazo zatufanya sisi tuamshe hisia zetu. Mwanadamu ni mwanadamu, wama summi al insanu illa binisyanihi, sio mwanadamu hakumkuliwa insani isipokuwa ni kwamba ni mtu kimaumbile ameumbwa na tabia ya kusahau sana. Wama summi al qalbu illa litaqallubihi, na moyo pia haukumkuliwa moyo isipokuwa ni kwa sababu ya zile takallubati zake kawaida ya maumbile. Kwa hivyo huwa kuhitaji kukumbushana saa zote, na ndio utamwona Mwenyezi Mungu si katika masala ya kutaja yamina, sio vile. Maanake watu wengine hukwambia, kama yana nilikuwa katika mazungumzo na baadhi ya watu, kuna bwana alikuwa una tabia akikununulia chai hoteli hasikira hampaka kwa ndia fulani aifikishe ile habari kwamba amekununulia chai.
ama amekufanyia. Sasa kwa mjadala mrefu tukatizie na mimi kamkuliwa akamwambia wala ustadhi ndio tuhukumie. Mombasa mambo haya. Sasa na ule bwana akamwambia bwana namna gani wewe bwana mbona hufanya mambo ya khair kisha ukarudi ukaupita ukitangazia watu? Nikamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Una aya ushishie. Ani utoa istidlal kwamba bana la mimi siko katika masala ya kukashifu wala nini bana. Sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na hizi katika neema Mwenyezi Mungu amenipa neema mmepambana na wewe asubuhi mmekununulia chai. Au Mwenyezi Mungu amenipa neema mmepambana na wewe huna mpango mmekupiga kama ni shilingi 50 ama ni 100 niko katika kutile wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. La masala sina mnaini makosa. ولا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى. Mwenyezi Mungu anatuambia msizibatilishe sadaka zenu kwa manni na adha. Watu wale kisa kimoja mtege katiti. Kuna bwana naje kufasiri. Kuna bwana harusi alikuwa huoa. Kwa bahati nzuri akakamilisha kila kitu. Full suit sijui na nini. Lakini akawa amemalizikiwa hakupata ziatu zizuri. Sasa marafiki zake kuna mmoja akamwambia la hiyo si tatizo yao waenda kuingia ndani tutukuzie uve full suit kisha tini waenda ukavae ziatu sampuli sampuli. Akamwambia mimi nina ziatu zangu zizuri takuwazima. Sawa sawa rafiki yake marafiki kuwazimana kitu nyambo la kawaida. Akazivaa zile ziatu sasa wametoka hiyo mambo ya bwana harusi tukuzie kwa fujo na nini. Ule bwana hamu yake yote iko kwenye zile ziatu zake. Ikawa kitembea mwambia, kuna shimo hilo. Amwambia, jive hilo. Sio kagonge kakatika. Amwambia, matope hayo, sio kakingia. Ah, ule bwana harusi akamwambia bwana, ah, hizi ziatu zako, bwana zinanitoa roho yangu. Mpaka nitakapo kusikilia, itakuwa watu wote wamepata habari kwamba mimi nimeazima ziatu kwako. Sitaki tena, akatunda ziatu, kavua, akampa mwenyewe, akamwambia, na afadhali leo bwana harusi nitembee guchuma. Kuna rafiki yake wa pili likamkera sana lile. Wewe namna gani bwana umemwazima mtu kitu kisha wapita ukimkashifu namna hiyo? Akavua zake, akamwambia ule rafiki yake vaa hizi zangu. Chana nayo. Ule bwana akazivaza ule. Akitarajia kwamba huyu bwana wa pili atakuwa ni salama. Sasa akaoendao ule akimwona amwambia usijali wewe. Akimwona ameruka juu ambaye piga teke tu wewe. Hizo ni ziatu zangu tu. Akiona shimo la mai yule ameliruka anamwambia wewe usijali nawe zikikatika hizo tanua zingine. Ule bwana akamwambia bwana mimi tatizo haliko hapo. Tatizo sitaki watu wajue kwamba mimi nimevaa ziatu za kuazima. Kwa hivyo wewe na huyo hamuna tofauti. Huyo unaambia nzilinde, huyo unaambia sizilinde. Finatija nyute unitangazia kwamba mimi mmevaa ziatu za kuwazima. Hii ndio maana wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Musibatilishe sadaka zenu kwa manni. Bwana ule one ile fulana veo mimi nimemnunulia. Hii ndio maana ya manni. Umeona ile nyumba ya ketio mimi ndio nimefanya nini? Nimempa. Hii ni manni. Wal adha ni kwa maana kukiwa na manni kutafuatia kwa sababu kila mtu ana karama. Kila mwanadamu ana izzatu nafsi, ana karama. Na anapofikia kiwango cha kupokea cha kupoa huwa amefikia katika hali ambayo imembidi mara nyingine. Kwa hivyo unapomtangazia zitu kama zile huwa kuna sampuli fulani ya kumuudhi. Na ndio utakuta Imam Hussein alayhi salam alipokuwa akia mtu akibisha mlangoni kuomba alikifungua mlango akatoa mkono na akikataa kumuona sura zake. Kwa nini? Kwa sababu zisiwe salamu tatu tatu. Ani ushamwangushia mtu shakhsia yake. Aliyadul ulia inayo saitara yake. Kisha kuwa mtu wa mpa wa mpa.
umemtawali kiasi fulani, ushamfanya mtumwa wako. Sasa ndio atakuwa akipita ndiani hufanya bidii kupigia salamu, kwa sababu asiye akaudhika ikawa hutopata tena. Sasa utakuta automatic ushamtia mtu katika nini, adhia. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atuhesabia neema alotupa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tukiwa watumwa kwake ndio matlubu. Sisi tunataka tuwe wadhalilifu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka tumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hatupo nafasi ya kuabudiana sisi kwa sisi. Kisha Mwenyezi Mungu atuonesha hizi neema si kwa mlango wa alminna wal adha, ni kwa mlango wa maslaha yetu. Kama baba anavomuonesha mwane neema kwa maslaha yake. Hapa pia tutaka watu wawe wazi. Niwasome maneno ya Sheikh Makarim Shirazi. Asema mambo haya ni fannun, imezotumiwa katika suratul Rahman, haithu yushabahu hadha al-amru bitikrari alladhi yuakidu al-abu li ibnihi. Kama pale baba anapomwambia mwane wakati anapoghafilika, saa zote ni kurudi kumweka kwenye line katika zile nyasia anazompa, akawa atamuundia sigha tofauti tofauti. Mfano amwambia ana sita ya waladi dhafaka wa tufulatak. Leo umejiona umepata kimo, umesahau wakati ulipokuwa mpaka kwenda haja mpaka tukusaidie. Atarifu kam min aljuhdi badhaltu min ajli tanmiyatika wa tarbiyatik. Wajua wewe mwanangu ni juhudi ngapi ambazo nimezipoteza kwa ajili ya kukuyenua na kukulea. Tanmiya ni kudevelop kitu. Awa ma tadhkur kam ahdhartu min al-atibba yawma maradhika. Ama wakumbuka ni mara ngapi na ni matabibu wangapi nilikuwa nikikuetea ulipokuwa huwezi. Wa kam badhaltu sa'yan wa juhdan fi dhalika. Na mbio ngapi nilikuwa nikienda tukenda nta tukirudi nta ili wewe utue maradhi yako. Wa hal tansa juhdi fi zawajika haithu takhabtu laka zawjatan min akthari nisa'i iffatan wa tuhra. Kuyeya paka nikakuoza nikakutagulia wanawake ambao ni watahara. Wajuhdi fi mas'alati i'dadi baytika wa mustalzamati hal nasitaha aidan. Wakati baba anapomwambia mane maneno haya, hayawi ni katika wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Hapa ni mahala muhimu kutubidi katika kila kitu tukiege mahala pake katika sharia. Wale ule baba anapomwambia maneno haya mwane, hakuna mtu anaongea mwambia ewe ule naye memwangalia mwane kisha upita kimtangazia, bali utawasikia watu pia unena mwangalia ule namna amtesao mzee wake. Wale wale wa majirani na wanaomuyua malezi yake ule baba na huduma zake na nini. Hii ndio sigha hii anayotuambia Mwenyezi Mungu. Ni kwamba la mimi sikukufanyia haya uweko hapa. Sio wewe mtumwa wangu, sikukufanyia haya uweko hapa, nimekufanyia hapa haya uweko hapa. Sikukufanyia haya uketi barazani. Mimi nimekufanyia haya leo uwe ni mtu. Uko kazini, uko ofisini. Baba huwa akimwambia mwane maneno haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia sisi hizi neema nilo hapa sikuwafanyia mweko katika mahala pa maasiya. Mimi sikuwafanyia mambo kama haya mweko katika zigaro za kunikanusha au mweko katika jalasati za upuzi. Mwafanyia mambo kama haya muwe ni watu wema, muwe ni watu mwamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nawakumbusha neema kuwarudisha nafasi yenu na katika mahala penu, kwa sababu mukizisahau zitu kama hizi mutajisahau. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fabi ayi ala irabbikuma tukathiban. Tatukomeka na nukta hii ya kwanza, wakati umenifungiza. Nukta ya pili ambayo tutaka tutukue mafundisho. Haya ni mambo ambayo watu wataka wayakumbuke sana.
hasa katika majumba, katika halaka ya zijana na wazazi. Waqian leo ni wengi katika zijana ambao wasahau neema za wazazi wao. Kupita mitaani wewe mapapazani ukamwona kijana humtukana mamake, humtukana babake, humjibu potofu. Sisi wanadamu tuna tabia ambao nyingine sijui ziko sampuli gani. Yani mathalan kama mimi sasa ya na mamangu hayu ya alfube wala ABCD. Mimi mmesoma alhamdulillah, mmekuwa mwerevu. Huu werevu hauondoshi stage ya umama na ujana. Hizi tu hizi watu sawa sana. Kama mtu mimi kwa educated, sasa bado tu mama atakakuni inshallah na uwe professor. Na mamako awe hayui hata kuandika harufu moja. Lakini kumbuka shekhe, ile huduma ambayo amekupa katika kipindi ambacho kwamba wewe una profesa wako na wanachuoni wako na utajiri wako na zote hizo zilikuwa haziwezi kukusaidia, wala alikuwa haziko kamwe. Wakati umenifungiza, lakini kuja niwape kiswa kina ibra ndani. Kuna kijana alikuwa akimpenda sana mamake, akimpenda hadi ya kumpenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia maisha yake. Akafanikiwa, akawa ni mtu ana uwezo, ana kila kitu. Siku moja akawa humwendea mamake akimtirira, akimwambia, mama, nataka uniambie nikufanyie kitu chochote utakacho. Chochote niambia utakacho, nikujengee palace, nikufanyie nini ili nikulipe kazi yako. Mamake akimwambia, huwezi mwanangu, huwezi kunilipa. Hata ukawa hizo zote ulizonazo kaniandikia mimi hazilipi. Kamwambia, mama, naweza. Akamtiriri mamake siku hiyo, akamwambia, sawa mwanangu, mimi nataka uniundie jahazi mzuri kama zile jahazi za siku hizi za tourist, zile ndani ni hoteli ni nini, utengezee jahazi mzuri, kisha unitukue kwenye jaula moja, tutembee kwa muda wa mwezi mmoja, kisha nirudi. Basi kisha kunifanyia hili, umenilipa kila kitu. Hilo tu mama, hilo ya tajiri anaweza kufanya lolote. Katengezwa majahazi, kukatajirishwa mabaharia na nini, kukatiwa kila kitu ndani ya jahazi. Mama katukuliwa kama bibi harusi ndio kutembezwa. Mama akiingia kwenye jahazi, Keto akazungumza, yeye hujaribu kumpa kila kitu. Na mama akaanza akaongea, mwanangu. Akawa muuliza kila kitu kilichokuwa katika ile jahazi. Hii ni nini? Akamwambia, mama, huni mongoti. Hii ni nini? Ni foromani. Hii ni nini? Hii ni nanga. Hii ni nini? Aisabu mpaka amaliza. Akimaliza mwambia santa. Uketi, baada ya muda huanza tena ule mama. Muuliza, mwanangu, hii ni nini? Ule mwambia unu mongoti, unu foroman. Kenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ule mwambia mshomba, mama bwana, handa kukujibu. Hayo kwa hayo. Akamwambia, basi simamisha jahazi, nirudisha, uwezi kunije. Bebe ulipokuwa kijana umeniuliza mara ngapi kitu hiko hiko. Kinaambia, mama, hii nini? Kikwambia iko ndi fulani. Ukipita muda umesahau, umeniuliza, na sikukupigia kitunu hata mara moja. Sitaki kukuhesabia ulipokuwa mgonjwa nikikesha nikinini. La, masale suala na jawabu tu. Wewe umeshindwa kuyatekeleza. Hizi ni zitu wataka watu wazingatie sana. Na ni hatari katika maisha. Hakuna madhambi. Hakuna madhambi. Haya ni masale yamethubutu katika riwayati. Ambayo hayangoji akhira. Hayangoji akhira. Malipo yake huja hapa hapa duniani. Yamehesabiwa ni mingi. Lakini moya ni masala ya kuwaudhi wazazi. Hakuna kungoji wa jahannam. Jahannam hesabu yake mbali. Lakini mtu hatoki duniani sipokuwa atapata malipo. Hii ni masala taka watu watukue hadhari sana katika niam. Masala ya pili ni masala ya mizani. Tumeona katika hizi aya au katika neema saba, Mwenyezi Mungu ametilia mkazo sana masala ya mipango na nidhamu na kanuni. Ash-shamsu wal qamaru bihusban. Ukija katika aya nyingine, was samaa rafa'aha wa wada'al
mizani. Na maisha yote yako hivi. Leo tafuta msomi, si lazima daktari, mtu tu amesoma biology vizuri, amesoma mwili wa mwanadamu, akueleze ziungo zilioko ndani ya mwili wa mwanadamu. Akueleze ile khalaya, zile cells, na zipimo zinazoundiwa, percentage zinazoundiwa katika zile element zinazounda ile cell. Na lao itazidi kipimo, pasijui hatuzungumzi masala ya kilo, tuazungumza ni zipimo zidogo sana, kama hiyo teknolojia wamezoitoa sasa, wanaoita nano technology baada ya digital, ni zipimo zidogo sana, zidogo, zina kazi kubwa. Leo wazungumza katika nano technology, wataiunda gari, gari ile wewe peke yako waweza kuinua barabarani ukaisongesha itakavyokuwa pesi ndogo, lakini gari ile ile ambao waweza kuinua wewe ukaiondosha ukaipeka mbee, ya beba tani ambazo lori isoweza kusukumwa na watu 100 haibebi. Haya ndio mambo ya Mungu katika maumbile yaliyoko katika mwanadamu, zitu zidogo zidogo sana, lakini uangalie zile hisabu, na lau kutatoka mipangilio utakuwa hali gani. Munyu, chuma, sijui sukari iliyoko katika mwili, kila kipimo cha takikana hiki ikizidi kumeharibika. Na hii ndio katika maisha yetu, ndio katika jamii yetu, kila kitu chahitajika na kila kitu kina kipimo chake. Na kwa kadri jamii itakavyokuweza kuhifadhi nidhamu hii, Allah tatghau fil mizan, ndipo mahali watakapokuweza kufaulu. Na ndipo Mwenyezi Mungu Imam Ali ana maneno mengi hapa, Allah Allah fi nadhmi umurikum au hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, zisabuni nafsi zenu kabla muhesabiwa, zipimeni kabla hamuja pimwa. Maana kupima ni kila mmoja awe mkweli na nafsi yake. Leo tuzungumza nidhamu, utasikia alhamdulillah, ukaenda kiudhuria meeting, sijui semina, utaona simandia Sayyida Zainab alayha salam, tatakallamuna bi kalami siddiqin, utasikia uzungumzo maneno ya mitumi, lakini zitendo za Firauni. Kuta kila mtu leo utaka nidhamu, sijui utaka mipangilio, sijui kina fulani wana mipangilio, lakini kila mmoja individual ndani ya maisha yake ya nyumbani kwake hana nidhamu. Na mambo sharti tuwe saraha, individual, kibinafsi, mtu yeye hana nidhamu ya kuamka, hana nidhamu ya kulala, hana nidhamu ya kupanga, amepita kwenye baraza upijwa domo, takete upijwa domo, upijwa... kisha tukatizie huishi alamul khayal, huishi katika ulimwengu wa ndoto, tutaka kupanga nidhamu. Nidhamu ya anza mimi na wewe, haianzi kwenye kuundwa wala kwenye makaratasi, ya anza. Kwa mfano tu leo wenzetu wanaotushinda, hao wako serious na maisha. Mimi nimetoa mifano hii. Wewe nenda pale mkunguni, tembea, usikize, ikirubishe na wanawake wale wauzanyao pale, usikize uzungumza nini? Uzungumza shono? Uzungumza yana alikwenda harusini ukapikwa biriani gani? Basikize uzungumza nini? Wale hawana organization, hawana Amerika huwasaidia. Ni individual kila mmoja. Kila mmoja huzungumza, atalieta unatikiti, una kabichi lake limesaki kule atalieta vipi aliuze, una bali yake ataleta vipi, una bajeti yake ataipanga vipi. Kisha ndo kwenye sigaro zetu wasikize watu huzungumza nini. Uangalie uchumi unavyoharibiwa. Kisha utasikia watu kwambia, lakini wale wanazama huwasaidia wana nini? Hakuna chochote, ni pale wewe utakapokuamua. Na mimi niamue, tupange maisha yetu ndani ya majumba yetu, tuwe organized. Ni wangapi leo wapanga nidhamu za vijana zao katika kuswali na katika kusoma na katika kunini? Tufanyeni istikhara. Nani anaujua sasa kijana chake yeye ameswali ama hakuswali, huamka saa ngapi, hulala saa ngapi, huingia saa ngapi nini?
Shao community kama itapanga masala ya mapinduzi, sijui masala ya nini? Tujidanganya. Hasibu, paka kwanza sisi wenyewe kila mmoja awe serious pale alipo yeye. Wakati umenipita lakini maneno muhimu alikuwa anataka niwaambie. Tawapa mfano leo katika mambo lokwenda kuyaona. Leo wamkuta mtu mubaligh. Mbawi ni kwa wenzangu walimu na wanafundi nitaka risala muhimu sana muisikize hii. Leo kumekuya ukitaka kuwa ni mtu umeendelea paka uwe kunena kizungu. Leo kila shekhe akiweza kunena demokrasia, civilization, akiweza kunena maneno haya kwenye mimbari, ndio huwa ameendelea zaidi. Filmukabil, aya za Qur'ani kwenye mswahafu hawezi kusoma. Leo mubalighina wanaokuja na uwezo kuambia mtu sijui atoka kadhaa kusoma miaka 10, wewe sijui atoka wapi kusoma miaka 10. Kwa mswahafu asoma aya aipinda pinda. Wewe ikhtisasi yako ni ya dini kabla huyanena kizungu. Wewe ikhtisasi yako ni nani? Ni shekhe. Kwanza siko dhidi, nafahamu vizuri sana. Mimi naunga mkono shekhe awe muthakaf, awe asri, ajue zama zake. Ndivo madhhab ya ahli albayt. Sio Imam Sadiq akasema al-alimu bi zamanihi la talbisu alayhi au la tahjumu alayhi lawabis. Lakini kwanza katika ikhtisasi yako kita jua kile chako kisha jifundishe cha wenzako. Dole rahimallahu abdan dhamma ilma nasi ila ilmihi. Leo hatari iliyoko ndugu zangu, akthar ya mashekhe Qur'ani hawaipati. Hawao wamkuliwa wameendelea. Hawao waambiwao leo kwamba wameamka na wako zaidi wale wa nyuma walikuwa wamefanya nini? Wamelala. Masail shar'iyya ukimtia apotea. Tuko kwenye Congress ya dola 10. Umeitwa mubalighina kila inuka kunena sisi huina mishazito. Amekuya moyo amepoa kufungua iftitahi ya hafla amepoa na msuhafu shina msuhafu anenao sio aliyoandikwa. Kisha tuketizie mimi huangalia tu hujadiliwa sio kwa taka kupangwa sio kusimamishwa jamhuri ya Islamia sio utakupangwa nini ila aina tadhahabun. Hauza ziko wapi? Dauri ya hauza imepoa nini? Waqian kuna hatari ya kabili mbele. Hatari kubwa sana. Ikiwa sampuli ni hizi. Alhamdulillah tutanena kizungu kwa uzuri tutafanya nini? Lakini kitu ambacho watu takawajue ni kwamba mashekhe wanaoinukia ni la yuhamadu uqba. Kwa hivyo hili ni katika hizo nidhamu. Kila kiungo kiwe na nafasi yake. Na kila mtu awe na mahala pake. Kweli tuahitaji madaktari, kweli tuahitaji mawakili, lakini pia tuahitaji na mashekhe. Na wakili na daktari, daktari atatutibu lakini hatuongozi kwenye dini. Wakili atatusaidia kwenye mambo ya kesi lakini hatuongozi kwenye dini. Kwenye dini atakaye kutuongoza ni nani? Ni shekhe. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo wakati umekwenda sana. Una swala? Moya tu la mbali wanawake. Imam Sadiq anena mtu mwanachuoni atakao kujua wakati wake hachanganyishiki na mambo.